Iko ni kwamba wachuuzi katika soko la Kang'ang'i kaunti ya Kiambu wanalalamikia mazingira yao ya biashara, wakisema usalama umedorora mbali na barabara mbovu ya kuingia sokoni. Maswala ambayo yameathiri pakubwa biashara yao. Andrew Okero na maelezo zaidi. Ndiyo taswira ya mambo katika soko la Kang'ang'i kaunti ya Kiambu. Wachuuzi katika soko hili wakichosha na mazingira yao ya kuendesha biashara. Wanasema shughuli zao zimeathirika pakubwa kufuatia barabara mbovu ya kuingia sokoni, wanunuzi wakishindwa kufika humo ile kununua bidhaa. Lakini sasa tunaomba uongozi wenye tumechagua siku ya leo, ile mambo watatuahidia na ile mambo wamekuwa kituahidia ifikie, na ikifikia at least tutafurahia. Miongoni mwa mabadiliko wanayopendekeza ni pamoja na kujengwa kwa soko la kisasa na kudumisha usalama ili waweze kuendesha shughuli zao wakati wa usiku. Tunataka sheria ya display, na kuna display huku na misiko. Kuna watu wengine wanasikianga misiko tumeusa imeisha, wanaleta misiko ingine. Kabla tujamaliza ingine inaletwa. Soko ikijengwa tunakuwa tuko pahali pamoja. Na tukiwa pahali pamoja, sasa uchuuzi utakuwa juu na kila mtu atafurahia. Haya yanajiri huku wachuuzi wa maeneo bunge mengine kama vile Ruiru, Juja, Limuru, Kiamba na Kikuyu wakifurahia kuimarishwa kwa maeneo yao ya biashara. Andrew Okero, runinga ya